Sasa hivi tunaishi katika dunia ya tehama. Na huko mbele tunapokwenda kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya tehama. Dunia itakuwa inaongea lugha tofauti. Kama hujawahi kusikia artificial intelligence, blockchain technology, internet of things, big data analysis, mazingira yatatubadilisha. Na dunia tunayotaka kwenda ni kwamba mwananchi atahitaji kupata huduma pale alipo na wakati ule anapohitaji. Akiwa na fedha yake anataka aione, aweze akaitumia wakati ule na aweze kuiaccess na akafanya shughuli pale. Sio kwamba nina jambo langu sasa hivi niwaze sasa niamke nikatafute ATM ilipo, niamke au kesho niende asubuhi nifanye transaction alafu niende sasa nikanunue. Hiyo dunia inaenda kupitwa na wakati. Kwa hiyo lazima na sisi tuendane na mabadiliko hayo kuhakikisha kwamba tunafika huko.